Hello guys, welcome back to my channel, Naskid MBA TV. Laugh and get tired on this papify comment. And please don't forget to subscribe. Thank you. Iko gejugo, mami fani iko gejugo ta. Gake bata, mami fani. Kono yo I commission, ne wetre gileta. Tamu gileta o. Papi fani mo kono ni aja I commission dereba. Ama kapa la mungwa nyama. Ane me kamara na yungwe fellowship by 5 tax. O kono ni aja opru. Mami fanya hapo chani ikuke kuko, haya fiko akuko. Ikuke kuko, webo ya iko akuko. Sasa kuwa upre ya wali ya mwene na mene sirano. Aike misho njewe tre kileta na yari. Aike misho, aike misho. Mua ututu mechagi ye, izere mwenye mbesiri kutu, mbesiri kutu. Yeah my people, thanks for watching that funny comedy. Don't forget to subscribe. Thank you.